biashara ya dredi as in terms of by law na fix in high demand because most of the ladies awana most of them unakuta they used to do as in chemical stuff so unakuta nywele squeeze wako na bald so mtu anaona at least it is an easier way whereby mtu anabuy locks ana fix inakuwa easy kwake kwa locks. Mm-hmm. Yeah. Buy locks ni how much? Buy locks ni kitu kama it depends. Let's say you're 20,000-30,000 mm-hmm. and then watch to fix ni kitu kama 10,000. Mm. Hiyo ya 20,000 ni kama pesa ni inatoshana like 6 inches. 6 7 8 inches is in medium size. That's medium size. And then short size is like 10 to 15,000. Hiyo kufix ni 10k. Yes, yeah. So 20. By the time mtu akuwe smart, ametoka hapo na kitu 35k. Kitu 35k. Hiyo ni ile fupi. Yeah. Na kama size kama ya huyu sasa ukisema. Na kama size ya huyu. Mm. Because ukiangalia ziko poa sana and then color black. Kama hizi ni, let's say around 50,000. Yeah. Umesikia incidences za watu kunyolewa nywele kwa matatu? Yeah, kuna watu wananyolewa nywele kwa matatu kwa street. Because unaona, unaona mtu, anaweza shave mtu locks kama hizi na uze na kitu kama 20,000. Na akienda kuuza, anauza na anapata pesa, kuna market? Very fast. Haraka? Si kama tasimu. Unaweza export. Mm-hmm. Export kwenda api? So like South Africa.